umesoma? Umesoma kitabu gani? Hamna mapinduzi mmedanganyana tu. Na Samira mapinduzi hapo. Baba alituambia kwa mapinduzi hapo. Atatukia wapi? Alisikia kwa alihadisiwa na baba yake. Haya mbona hivi tu? Maana mapinduzi yapo. Kana uone twende tukamulize baba. Wewe baba yako ni mngangania na pia ndo katika wapingaji nyie. Ba! Wasema ni wewe. Njoo njoo. Wewe kumbe huna machunga eh? Njoo ni huku. Twende tukamsikilize. Twende ni. Twende tukamsikilize baba. Twende huko kwa baba. Twende tukamsikilize. Baba! Ba! Wasema ni? Eti mapinduzi yalikuwepo? Na kama yalikuwepo mwaka gani? Kwanza huna machunga. Usinite basi badala ulevi mie. Hasikizani kwanza niwaambie. 1964 si mwasema mapinduzi? Ndio. Nani kati ya nyie atanipa fumbuzi? Hakuna. Kwangu mafaranga nyie, niacha chunga mbuzi. Kwangu mafaranga nyie, niacha chunga mbuzi. Wambie. Mie sipataonewa. Chuki siye kimoyoni. Na wala sitawaliwa kama msemavyo nyinyi. Na sitaki kuambiwa Januari wala Juni. Na sitaki kuambiwa Januari wala Juni. Kichwa kisicho hekima kwa binadamu mzigo. Hajui. Watoto wewe kubwa zimwa, kichwa baraka ya chini. Siko hivi. Wewe si mtu mzima zimefyetuka kidogo. Haya, wakumbuka tulitumwa kipindi kile wadogo? Naam. Na tukafungwa na vyuma vya roho kichwa mzigo. Sikia. Ukenda tazama nyuma hata kidogo kidogo. Ndio. Ukenda tazama nyuma hata kidogo kidogo. Ah. Ah. Haba bani. Nikuwa bata sasa mfate watoto. Kwani? Nikuwa ni mkaidi kukubali mapinduzi. Kweli. Nifikapo sina budi, nipingapo sina razi. Asalala. Kukubali imebidi walichofanya wazazi. Na. Kukubali imebidi walichofanya wazazi. Baba. Baba. Mapinduzi tuyalinde. Daima wasonge mbele. Baba. Umezungumza. Jamani, niacheni bora. Baba!